William Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya akatafuta yule mzee mwenye alikuwa anafanya nyefu nyefu kwa barabara, akanasa yeye. Sasa yeye anafanya nyefu nyefu kwa serikali ndani pamoja na watu yake, inji imetulia, inji inasonga mbele. Na hata kama mzee mwenyewe mheshimiwa William Ruto ameenda amenasa yeye, ameleta yeye kwa serikali, sisi kama vijana ya William Ruto ikiwa na mheshimiwa Gabondi na mheshimiwa Waruke, tunajua yule mzee in and out. Tunajua yule mzee vile alifanyia Moi, akafanyia Wamarwa kijana. Tunajua ni mzee mwenye ako na wazee wengine kutoka huko Busia ambao wako na tabia mbaya. Unakaribisha mzee kwako nyumbani, anakuja anakunywa chai, saa zile wewe unaenda kwa bedroom kutafuta simu, anaomba mama namba yake ya simu. So sisi tumekaa hapo tunajunguza kabisa, hawezi akajaribu kuomba mama namba yake ya simu kama tuko hapo. Akitembea hivi tunachunguza yeye. Sasa wale wafuasi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao mlikuwa na wasiwasi kwamba pengine huyu mzee bila amekuja kufanya kazi na sisi atatufanyia ile ambayo alifanyia Moi wakati ya KANU na ile ambayo alijaribu kufanyia Kibaki, hawezi. Sisi tuko chonjo, tuko digital, mahali anapita tunachunguza yeye. Wakisema tuombe, tunafunika tu macho moja, macho mengine tunaangalia yeye bila anatembea. Ndio hiyo yote tufanye, tusonge mbele. Mimi kama mjumbe ya Kimilili juzi nimepitisha mswada huko bungeni. Mswada ambaye unasema mfanyikazi yeyote ya serikali ambaye ana staff apewe pesa yake ya pension kwa jibu ya siku 90. Mambo ya mtu kustaafu, unangojea pension yako mpaka unakufa kabla hujapata pension yako. Sasa hiyo kwa taifa la Kenya ni mambo ambayo ni ya zamani, saa hii haiwezi kutendeka tena kwa sababu tumepitisha bill ambayo tulibadilisha Retirement Benefits Act to ensure that all retirees they should be paid their pension within a period of not more than 90 days. Sasa ukistaafu unapanga pia na pesa yako. Yangu ya mwisho nikimalizia nende kuketi chini. Mimi mwaka wa 2027 mimi nimejitolea kwamba naomba watu ya Bungoma kwa huruma yenu, kwa heshima yenu, kwa upendo wenu, Mungu akipenda, Mungu akiwajalia, kwamba ile siku ikifika mimi ndawachana na hii kiti ambayo nashikilia saa hii ya mjumbe wa Kimilili, na nitafute kuwa governor wa kaunti yetu hii ya Bungoma ili nikuwe development partner yenu, tushikane tupeleke hii nchi mbele. Na mimi naomba mjumbe yangu mheshimiwa John Koi wake kwamba yeye akuwe karibu na mimi, mjumbe wa Mount Elgon akuwe karibu na mimi, kwa sababu Bungoma hii mheshimiwa Waluke na mheshimiwa Kaponi na Dani Wanyama yule wa Buye West, hao ndio wajumbe ambao ni wakubwa kwa umri yangu, ni wajumbe ambao wamehudumu mula yao ya tatu, karibu wanatafuta mula ya nne. So they are politically experienced. Mimi nitakaa karibu na wao, tushirikiane, mnifanyie huruma, mnipigie kura kama gavana wenu 2027 ili tubadilishe kaunti yetu hii ya Bungoma.